Oh, music. Papa, that news is for you. Doctor. Maneno ya zamani ya kuitana kama kina Raila unaita kina Uhuru bana kina Moi unaongea mnalipana sisi tutambui sisi kama Gen Z bana tunataka service manze tunataka tuonekane bana pia ma Gen Z tuko smart sisi bana tuko educated tunataka maneno ya tuonekane pia tuko smart bana tukisoma ni title deed kuja tupate kazi maneno ya usome tena upana ukuje tena utafute pesa ya kulipana upate kazi unaona ku Twitter these criminals alafu baadaye anakuja na Twitter sons and daughters of nation yani ni sio kutubeba ujinga yani kutubeba ujinga especially ile Jumanne ya kwa ilipita tulipata hasara kubwa sana kwa sababu hatukuwa na biashara wateja wetu walipotea wengine walikimbia vile maandamano ilianza na tukakuwa na hasara kubwa na hata siku ya leo pia tunapata hasara kubwa ni kwa ajili ukitembea katika ili jiji la Kitale hakuna biashara yoyote inaendelea. Waandamanaji wanakimbia, wanafanya tunafunga biashara zetu na tumeadhirika kwa njia kubwa sana. Maandamano yameaffect biashara kwa kiwango ya kwamba sahi wafanya biashara wamehofia vile waandamanaji wanapita. Sababu kuna wale wameinfiltrate vile serikali ilisema wameinfiltrate wanataka kwanza kupora watu. Tungelipenda kuongea na rais tumueleze ya kwamba sisi kama wafanyabiashara tunaona ni vizuri yeye akiwa ndio amri jeshi mkuu aweze kutupatia usalama ambao unatosha. Kwa sababu tukiendelea hivi hizi biashara tutafunga na hii nchi haitaweza kuwa na mapato ya aina yoyote. Watu watakufa njaa na pia serikali haitaweza kuwa na mapato. Tumeona kwamba kuna vijana unasanya wakuje State House kukuja kutuwakilisha. This is another message for you. Since we don't have any leadership in place, we are only fighting for the rights of the young people of this county. Na sisi kama vijana Trans Nzoia, kama kuna vijana wamekutanganya, hao ndio viongozi wetu sisi. Hatuna uongozi kutoka Trans Nzoia ambao watakuja State House kuja kula ugali managu. Gen Z ni fearless, partyless, faceless na haina leader.